Acheni wasalimie na ashuke, maana anaenda nyumbani akaangalia mtoto, si ndio? Asichoke sana. Keje aende ndi. Hello. Hi everyone. Mkwaje? Acha mimi niko poa, nimefurahia kuja mahali hapa. God bless you all. Chona za kwete. Aya mama tendea pole pole. Kio kongwati kibetike kamalo kabina rikipi. Aka mati metambali. What is not happening? Kutengenezea ndugu yangu. Aka mama isa wani ya mtuwe ku. Hivi nani oe. Meki ya kitale mazie. Aka mbani ya lilika. Masenye na maigolanya. Kwenye kwa siyalo nena akamba. Uwe nika andika so market mbeo sesi. Nuna njuma ala nazi ya kuhina akamba. Andike ya ba.